Leo kwa marufuku hayo ya kuingia na kutoka katikati ya jiji la Nairobi ni kwamba shirika la ndege humu nchini KQ limetangaza kwamba limeregelea safari zake za ndege kuanzia hapo kesho tarehe 2 Jumapili ya mwezi wa Mei mwaka 2021, na itakuwa na safari za kila siku, safari mbili za kila siku kutoka hapa jijini Nairobi hadi katika mji wa Mombasa, na vile vile itakuwa na safari moja ya kuelekea katika mji mkuu wa Kisumu kule. Na vile vile KQ imewa omba wale ambao watakuwa ni wasafiri na wanataka kutumia ndege hizo waweze kuzingatia masharti yote yaliyowekwa yanayofungamana na kuzuia msambao wa virusi vya corona. Tukisalia na taarifa hiyo hiyo na kufungamana na masuala ya corona, ni kwamba leo hii kulingana na taarifa iliyotumwa na Wizara ya Afya ni kwamba watu 735 wameambukizwa virusi vya corona katika saa 24 zilizopita, ambazo ni miongoni katika zile taarifa ambayo imetolewa, huku asilimia ya maambukizi ikiwa asilimia 12.8, na hiyo inatokana na visa 1,160,053 ambao wamepimwa kufikia sasa, watu takriban milioni 1,607,510 wamepimwa kutoka kuanza kuingia kwa virusi hivyo humu nchini. Ni kwamba watu 735 leo hii wametangazwa kwamba wameambukizwa virusi vya corona. Tunawatakia afueni ya haraka wote hao ambao wameambukizwa virusi hivyo. Turudi katika sherehe zinazo